sababu tuliposhikwa hatukupelekwa police station. Tulifungwa, tulifungwa vizuri sana uso. Gari ikaenda kama masaa mawili. Alafu ikachenjiwa zingine, tunachenjiwa. Kama umefungwa tu. Na ujui unaenda wapi? Wala umesimama wapi? Ama pale unaenda kwa nyumba gani? Ukifika kwa hiyo nyumba tena unaambiwa unapanda kwa step. Unapanda ghorofa moja, mbili, tatu, karibu ya sita huko juu ndio unapata pale watu unaambiwa kaa hapa. Hata ujui kiti ni wapi? Sababu wauni, wani. Alafu ile kwa nyumba unaenda unakuta iko kana kama mattress. Hiyo kama mattress unakuta nyumba iko na giza. Unakaa kwa giza. Sasa hiyo ni tocha ya hali ya juu sana. Kenya imeshakuwa na uhuru. Na hizi masiku za Nyayo ziliisha kitambo. Ile wakati watu walikuwa na sababishwa na haya mambo. Ningependa kuambia Wakenya, sisi tulichagua serikali hii yetu ya Kenya tukufu na tumeshakuwa na serikali. Ningeuliza viongozi wote hata rais mwenyewe aangalie hii mambo inaendelea katika Kenya. Kwa sababu haya mambo si mambo mazuri. Tunataka haki na haki itendeke kwa watu wote. Kwa sababu watu wote walichagua serikali wakiwa na imani ya kwamba itawasaidia. Lakini sasa inaonekana ya kwamba kuna shida. Mtu kama hana uhuru kwake nyumbani akitembea, maisha yake haiko sawa, kila wakati ni kufuatwa, kuulizwa maneno wa kesi iko kwa koti. Sasa hiyo haifai hata kidogo. Na ndio maana nataka kuambia msiseme ati tujui wale watu walitushika. Tunawajua sana. Na hii system tena ya watu wanakushika na ni askari wanyemejifunga kwa uso, alafu unapelekwa kwa nyumba ijulikana na si police station. Hii tena ni kitu haifai. Kwa sababu kama ni kesi ifanyiwe faragani, ujue kama umeshikwa umepelekwa police station ya Central ama wapi, lakini si kupelekwa pahali popote hata haujui ni wapi. Hii haki inafaa kuangaliwa. Na hii kama ni police station inakuwa inafaa kujulikana umeshikwa umepelekwa.